hata ni malaya hata kwa mbele yangu. Hello people, welcome back. My name is JR, hosting for B Entertainment. And as always, B is for the best. So guess what? Leo tuko na hawa rembo. Hapa. Yo ni waengage vizuri. Okay, so wewe unaitwa? Naitwa Val. Na wewe? Rosie. Rosie, eh? Kitu kama mapenzi ya muna experience sana, si ndio? Ah, tunazo, eh. Okay, ni. Experience ziko. Okay, so una date? Yeah, actually I'm dating. What has been holding our relationship ni trust, because it's a distance kwenye niko about 5 kilometers. Okay, oh boy, yako wapi? Rongo. Okay, umeka sai for long ka ujamuona? Since February. January, yeah, when started our second semester, January. Hapa kiyu, japata kijana, labda wakufanya mambo 1, 2, 3. Wako, lakini sina interest. Walai? Wako wengi, wengi wananitaka, even outside KU, but interest ndo haiko. Wewe? Hapana, silete. Heje sasa? Hey, si watu wachana, tuachwa, mapenzi na changamoto, nilianza kitambo na nimepumzishwa. Okay, nataka tuanze hapo. Mulianza kudate for lini? October. October. Mnasoma the same course? Hapana. Yeah. Na nafanya BCom. Nyinyi ni watu wa sherehe? Eh, hey, mimi sasa wa sherehe. Okay, no boy. Mlipatana like sherehe ama shule tu? Kwa simu online. Online. Online na mnapatana KU sasa. Oh, so nani alikosea mwingine? Si ni mimi mtu wa sherehe. So yeye yeah, okay. Obviously si mlaumu juu mimi ndo niko na makosa. Ulifanya nini kwa sherehe? Sikufanya kitu kwa sherehe, but nilikuwa nimekula vitu na nikamwambia simuamini. Ukacheza truth and dare ukapata una nguo. Hapana, nilimwambia tu simuamini, then akakasirika. Kwa sababu kama hakuna trust hakuna mapenzi. Uchapa sherehe kwanza? Rarely, but yeah, sometimes I do. Leo like ukagawa tu kwa stranger hapo. Pombili ni mess, nimeacha. Nimeacha pombili, ni mess sana actually. Ilifanya nini? Ilifanya utoe nguo ama ilifanya ufanye? Si shina kutoa nguo, but health wise. Weird kabisa, ushaifanya ukua drunk? Mika niko drunk. Kenya nimewaifanya ni, I can't remember. I was drunk na nikaenda kwa hostel tu, nikafikishwa hostel with some friends. Okay, nikajikuta nimetoa nguo, nimeanza kushout, housekeepers wakakuja, kila mtu wako hapo ananiangalia, ati nguo ilikuwa inaniuma. Kuna mtu labda alikupiga kapicha uko una hizo nguo? No, my friends couldn't. Hawakunini. Ningeenda kuitafuta pale social media. Okay. Na wewe nini ushaifanya weird kabisa uko drunk? Back in 2020. Kufa kwa club. Ushifakia kwa club? But si hapo stage. Kwa hapo kano tu mahali hakuna watu wengi. Yo club labda iko na CCTV. Mimi na director wangu tunaweza enda kutafuta hizo CCTV. Sikumbuki. But wenye nilikuwa nao waliniambia tu. Waliniambia chenye nilifanya. The following day. Okay, nini sasa tukimalizia? Tebu ambia ex wako yeyote, send him a message. Ex ni wawili so far. Sasa juu nataka nitumie wote yu. Wote. Wote. Wa kwanza juu nilimwacha mwenyewe. Hakuna chenye naweza mwambia, lakini wa pili juu amenionyesha kichwa. Apate mwenye alimpenda kaa, mimi ampende na apigwe character development kali. Alai. Okay, na wewe pia uko na ex, ndio? Ah, akiwa kijana we. Tebu mtumie message. Tamwambia tu. Atapata wasichana wengi warembo, lakini atapata mwenye anapenda vile nilikuwa nampenda, though simpendi anymore actually. Unajua kila ex usema hivyo. Yeye maleko probably anasema upigwe radi. Lazima yeye naka anataka hata apigwe radi, nitaenda mazishi yake. Okay, so uko certain kabisa wewe ndio utaenda mazishi yake ya kwanza? yule ni malaya hata kwa mbele yangu. Yule ni malaya, bro street dude. Wewe yule ni bro street dude. Yule hapana. Okay, utatuita hiyo, utatuita hiyo road trip. Ah, nitaweza tutaenda, Nyanza tutaenda. Okay. Wish all the best in your relationship. Na wewe kama udate huko kijana, unao kijana mzuri sana, hata yamepitia mambo kama yako, unaweza ongea naye uchukue namba. Ni leo tu. Yeah. Na kesho nitakuwa kwa soko. Naoga vizuri, nijipake mafuta. Hata ashapanguza vumbi, yako kwa soko tayari. Walai. Huyu ako ni single, hata sasa niko sure yuko single penye yako. Ni vile tu hajaniambia. Walai. So anagawa hapa nje. Hadi kwa sasa.
Aizi kosa. Aizi kosa. Aizi. Lakini kwa date imaanishi ugawe. No, ni lazima mtu agawe. Mtu hawezi isha bila sex. Sex ni muhimu. Ni it's healthy, eh? Kabisa. Nikikosa nitakuwa mgonjwa. Okay, unaona venye msichana ametendea ngozi juu ya sex. Anyway guys, thanks so much for the support and ende kusubscribe.